jikulia doa mauti Kenya. Na gweda goku irate siyasa isu ono na dhini wa mauti Kenya. Nitawe wina ishuri jirigo waku siga na neti ya hinya kana hena kimwe kira ila kiri ya kege imisho ikatwe kate lili otari hone ili dhuka na gya muno nili dhuka na gya muno ona oka korari geide jete ginya ngobe wanita siya dhuka niye mu dhuka nili yogu kiri lili ya ili ili gira kiharo iluwe kiri ya kire hula kege kiumo kia huru no mwaka kia hege kike gigite yo ya ni hivi mo utu shwa kisi ya hindi ya kule koro kuina bara good leo dena huku wanidi ya terene siyasa siye maruti Kenya si siyasa ila huti ya president jio na hanini o na hanini ni siyasa siya huli mana hinya no we na hinya mkirori yogi na ti siyasa ila affect ya te uhoro wa development kato vure liyo tuina deputy president umwe tuina president umwe deputy president wa tuina keti deputy president wa mauti Kenya todoro discussion nino yote ila sako at mauti Kenya tuka hanati tatura tuwa deputy president deputy president wa mauti Kenya peke yake nwanita the conversation ni mauti Kenya ni horo wa siyasa ya mauti Kenya na and it is boiling vini wa mauti Kenya noto ole horo wa BBI siyasa na ya BBI ya shiketeko Kenya. Yes, you can Mount Kenya. What do you go to Kogiari? In fact, Mount Kenya, no, I have BBI, Mr. Mani, BBI, I have to go to county by county. The time you go to the Kodawasi, Wana, Naoko, Wajir, and Naoko, Kwana County, Kananaoko, Roma, Bekana, Naoko. See, I have Mount Kenya. To the other, yes, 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 Mount Kenya, La Kogaria, Kokoroga, Mount Kenya, Hakiri. Yes, I see Kogata, Ligazi, Na Modongo, it was the Dinero. No, she goes in Manahina to Nahatir Hadu President Arokina. Nikio kwa ilaka former president au gire gareti ni haku wahanyama liwa ya mana da kuigiri ya president